Banyo, ambe mada mlizi, sana chuko. Na kamwekea kule vizuri kabisa, mtano ya asili, akamalizia kazi ya kwa hizi katika mambo president pia. Na kaingia kwenye kimia, Banyo yule, alifanya kazi nzuri na mzamiri alifanya kazi ya kufresh kipale. Ni moja shambulizi nzuri wanafanya Simba na unaandika bao zuri katika dakika 43 ya mchezo, zikiwa ni dakika chache kabla ya mchezo kuingia katika mapumziko, na unaona kazi ambayo anafanya Mwaivovya.